wa Kiarabu yakaweza ambao kaya idha kana rabbu albayti bitabli dhariban fashimatu ahli albayti arraqsu kimbaba munyiledaho arenge gomangu remo bahondo walodaho notujunda wezina chode samtsongeza na zina shana moto wa sakara si ulila au si utse kabla nijalisi khutba angu wa tukufu wa mumtahani rati si ondurilo tengo ni hon khasa nuwaridunga wa harumole mengu hotspia haina mru ya sume umsoha kukami harumwa dakika rubesho ya wanduwa hamando rijalize tabu idhulo zendelenye wa islamu ntipia shamaksus doa kumori watwaze damu zahawo hanzia za kifujari nezi ya kifujari ya renge kumori matekale habili rijalize tabu izo zike shifa zike nchongeza na ndrazi ya uvukisha wanyanyasi wadhulumla walumu prizo kahanisa imkizi mbili wa hinda wala haki wana Abdallah Abdu Hassan nana president asim president Ahmed Abdallah Zambi nolunga abo watikini hararu ikisibabu litembole hema politiki wanu ngu ya warahate zinia keshi haya washibali ya usuku wadumwa ni mavwai wabadingu wana nuwaruashe nuwatate nuwababa ni inti nisi muamala wajahunu shisa shihisa wandungeri sekomori rakumbo wakumbo nari sume haina mru ya sayiduku ya sume kul huwallahu ndaru kul huwallahu ndaru wundu msuhafu kamili ya malihili mtume sallallahu alaihi wasallam ya rabbi sallallahu alaihi wasallam muhammadu alaihi wasallam excellence Monsieur le représentant du maire de cette ville, qu'il était avec nous ici. Mheshimiwa, président, wa Francome, aninandema kumkumanyo ya siasa, ya Komor, ya jiunganya wazima, kinume, mwe dictature ya Othman Hassan. Watukuf, ma président, wa his appel. Rangude appel, ya Paris, kandoni, ya Harusi, ya Leo. Je appel, ya Marseille. Je appel, ya Lyon. Je appel, ya Nice. Nani appel, ya La Réunion. Nana wana hatu wana zioni waluharuma enzi ya Senegal na hena isilamu anotipia uhozwa ukozo nezirundao watukufu au mtukufu president wahele kungumani lahe franko me homa siwani zuki watu mze wa hatu kizimbiru watu Muhammad Ali Swali mwishimiwa mwazisi jimla wahele kukumanyo ilo homa siwani
mtukufu Ahmed Barwan, mtukufu wahele kungumanyo la sente tisha mezizova wabo wakama manama ase gouverneur wahele swala ngatiti mwenye baraka sente swala. Mtukufu wahele kungumani la mzaze wairumi ikawo ya tumhono wahalo armum kwansi unu ni mwana mshahato sabkia. Mtukufu watumhono wahumoja wahele kungumanyo limu mwanama ukasha wakapresante armale kungumanyo ilo ekomredi. Watukufu ma president waheze serikali zo utazini yatendelwa nizuki wangu mwanama Mustafa Said Sheikh ne mwanama Yusuf Julani wale jina la ziko namdante homage hamarabili maka Qur'ani resumo hizo ya rais Dr. Khalid wahi apel ya pana wachina udiwasa ema omo wa uhura wa uhara wanahatu mabeja wanama masuki wangu ikawa nyana vile za urema ni mvua na uwalwa ni jua na urema ni joto na urema ni baridi ezijiriwa harumwa mwapia gazi mhunda wane harumwezi mwaza hanyu baada mabadigo ema kazi ya hanyu ne maisha hanyu njihunda wa harumwa ziplasi zisheme zisawa le danzi la hemkomori haina mfumbini wanasho hangu watukufu ikawo imana mshu hangu hajahari le danzi la hamibano haro hale chozi kolonel azala suna ikawo ndo vobo wa enti hanzi ya za ufuja wanama mapolitiki kawo ndo mwitao hanzi ya za haki naruone haya neza baba nune mwana haku mwana mshahara mtuni waza mwanama mkizimbeli mkalimani wahe frankome mwanama bwana razida wana tumfumba banu ya vote elebeshele ali ni fotoha shanyoti pia mavamana mwana mbana inu mtudi waza na mkira tidi waze vamana ya dhulumla imandaya nikiwayo mahamita nele dhalimu lijuwao la hezi ya kifakozi mwana maguverner Hassan Hassan Hamad mchuli waza wajuruhulwa mwanama wadaan nana mwanama metre larif nani mwanama tosha jomha nani mwanama alimuhaji nyonti pia nja mdi waza
Si wenze ni mcheme zeni nyonzi pia, ni mwambie ni ukaya wa Komoro. Kwa tunanza, kwa tuhuyenga, kwa Komoro mwanza we Komoro. Iyo ndi darasa mkuu na irenga vanhu vanama na mcheme zeni nyonzi pia. Uko wa Komoro mwanza we Komoro. Edarasa ya pili ni irenga vanhu watukufu. Sizidi helewa ukomee tafsiri ya hombongo Mwenyezi Mungu mbokaya. Wakuli amalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minu. Na mfanyi hazi ha ikhlas ya hamila Mwenyezi Mungu, ha ikhlas ya hamila ntihani Mwenyezi Mungu jomazani, tuwe mungu jomazani, wa Komoro mungu jomazani. Yo darasa kuu na irenga wana matukufu horo hakomori mjevanu zinti zongo nazipanga nazindela mbio au nazifikiri si javanu sabuzi hao inana nuwanama wa politiki walo harumensi imu sha tivani kama bunjulio ya tuka mwema banda ya hatu sha wa Komoro mwema tijamu wa Komoro wa haramu mwema tijamu kaziti za manungono wanama ya mchamele zizani manyonti pia hema kumbuma ya hanyonti pia mwema lukaya efaida ya Komoro ngiyo jumu efaida ya hoa na machama wa hatu efaida ya Komoro ngiyo jumu efaida za hena mzima nasi haina mbuna niwaze zefaida za nafsi ya zahare ya tendeze faida ya Komoro ni ujibu President Shahir nwambe ukaya gamidani ya padone na milangu ya tokufuli gamivanunga mtore mazibo mkonorala hito anofanyula violence gamchodo fikire na mnanjore nga zeyembe zibo muha obonze abo shantu fikire na mna ya ujitowa honda ni huu yote ndi hamu ya hatu leo sino umbo fikiri masikini zembe zila mbawala mjoka utendenzi renge mbawala ja na mfikire na mna ya urohonda ni ya uthulu mifu inoranzi raha karitio fikiri ya voti osikuongo johuja wanama watukufu msamsomo ebarua wa Komoro wa yanziha ragudo siku na tumdu harumai Faransa ragudo mlahiki wa Marseille hata ijewande ejuma yosikuwa jana ya harumwa omsihiri wa Masi omlahiki wa omjini lio ijewande omlahiki wa leo nilomano harumwa omjiwa pari aruma elebafu ikondo riliolinu lamo venge watukufu lejukumula hatu sonimua Komoro gilo zero e mahakama ya hatu no wa Komoro gayoma zero haukanga mwe mahakama ya hatu na Osman Ghazali shanga mwe mahakama na si wandu ratende mba na ini ikaleo ushinzi enasri gehomo huja kabla rejala yungu mdwanti pia na rejila yungu sisi sinwa sibabu ya mando haukaya haukaya
Esilaha wangazija kutuka kwa njwani warumi ya mrongo huo na wangwali wakaruma mbaka ekakalija tinza huu hali wa halo lo tinza huu ziro wa halo izondrabo umavu silaha umavu mapesa umavu nungo ekuwa kumar liwatanganya emana ekeima munge mzima Yesu alayo kedabwanyiha yeruku wanruku esijidi wanrusijidi Gamu mrembo ni mashahidi wa Komoro. Ukatieshe bwana inu rangu domandwa hayo. Hamkwati na upara do umoja wa heze parti zilo kinyume mazali. Inyonde l'opposition. Rikaweshi hodahoni a Muhammad Ali Swali. Badara ruha sinaye. Renda msafara wa himba na inu arumale jera la majini. Homjini Kurani ya sima. Ulawanane disko Muhammad Ali Swali yetu wayamo entu abili hapa shibani. Rijimundu gasibo bandani hayem tukufu mwenye baraka wa Saidi Swali mwenye mtuji nana ambale dahula hae la faju ngasi jumwa hamba kaya yele enku huna juai ea tende ya zalondo wala wasi muhamba juai wala wamba kuhu ekati kuhu Joy kaja juhuja, wala manoe nyati joy kuhu kaja juhuja. Ya unde maisha raya si muda mahamira. Mwenye baraka haja hazama, hachawa abu ya kahanza, yanongwa nesimba. Hakana haki ya tata, ya vukishe leko, leko mi. Riji unruma badani, Haima nama Mustafa Saidi Sheikh wa mjini Tanga. Lesu ala dalila enku huna juhai ya tende ya salondo ya stahiki ya tende ndo. Mustafa haringritiwa habirarwa mitani mitirwayo hamena sewa riji umrarwa kije ya heparti ya juwa haduja risapanyiwa barua na wasulo prizo na nwaya na wasaya waruha ya aboriji unu arumale daho la barua ni lilo hamdamba yenkuhu na jwa ya tendendo tihani mziro sika usani harumwanu wafase mwana yuka lazima rikana imam haka yonde suna ya mnizi mbu wabande jumwati zenyantu mwezi wana zedu mwana nzima ya chote ndesa sazi grungu de zenyantu ndaba hukweni ekote ndene titi hao denko denko ye magonzi de magonzi zimale chotende ya sara si jau eko chendele mwana hele gonzi haundeleku zenyunyi kaka ze uhao zimale choha za sara zi zidumu njisi wanadamu rito shibwa ni nyantu rishibwa ni magonzi rishibwa ni nyunyi karichushi na wanadamu wa maha mengu na diplomu mengu na experience ya maha Raja ili ya mzima ka imamu wa hatu Esu ala jojo sui Rala wa harmozi nga manifomu Yode ki binadamu Yode ki silamu Yode ki starabu Kam nungu hunda mfamu Namiye movement chaka wantipia Ulo harme dunia inu Utona mdu represente Kam nungu nambi Hauka Zina harme mikonti Miti na jina cho Yusuf Muhammad Bwana
Tina Vama Metropolis. Chak damburande minao hajira la manati abali hamu ya he daula haye nezi mundao imagina yao hena mungu ya mjaili yao tipara wazir, tipara komiser, tipara fundi, tipara eze mungu tipi ya kuona zalwa nizo zija batina katizi taha. Si Johanza Bwanama Rombe Mnyezi Mungu Yara hatenzi fungaza hatu Rione kasira hisi Rahane Komor Sira hisi rahane Komor E Komor yogali rahanasi Rahana président, Sigali, Rahana wazir, Sigali, Rahana directeur, Chassi Rahis Rahane Komor, et Kassi Rahis Rahane Komori, Narikirabi, O Hayatoua, Rukubali, Rutoe Fidia, Hasbabu de Komor. Utsisurante Manami Hoya Tende, Tende Wewe, Harmaila Fidia. It was a bad thing. Badar Karmum to Hobo Anama, Rija Wakatira Babaha, Rijuesha Tungeza Tosulu, Wedem Boy, Walidership. Ava Kartumba, Abudu Kartumba, Kobo Hobo, Kartumba, Jima, Kartumba, Bumri, Kartumba Shengeju, Kartumba Kodaziwa. Ngare honti yo kriteri Rijozi tangaso ntipia Emruri manja on garanto mbu hindi Rishila naka kartuanza daika Karnoporo mbalu atarike malaika Rishila naka kartuanza mkume Uwomuda wa sawahisa Muhammad Sansamde mkume amwisu Uwondo atokosa Idhani garanto manadamu Ujuri tendea Ridangu selebu ulini Akashudo bomzinga manu kartu tsahera ise daula wa rais wa Komoro ah ilo panza lijao riwewa kanga tsimo dofikire zile na tendeze e kale albalilia mtugara wa shudi rihati ze kriteri zila siraka yabo hena mbajumbunge maskini rane ze longo zila katinizo Si shartu kenizo pia ndo winji wa hazo Nanu watu kaya buri wabeshe ya zoro maze portablo za hao Wazisomo Riji uzisa Ando ubi Sira kaya bu Si sambe ulo pirizo Si Muhammad Ali Swali ulo pirizo Si amda no da sira kaya bu Hina mdungu tuamba Ezeshi feizo nisinizo